Tunataka viongozi wetu waongee vile Raila ametaka kuongea na President wetu William Ruto. Hiyo dialogue ikuweko ili inji hii atuwezi kuiharibu vile inaendelea kuharibiwa. Na wache niwaambie, mimi ni 1982 nikiwa kichana miaka 19. Niliona maajabu nikiwa niko kwa jeshi. Watu waliuawa karibu watu zaidi ya 1000. Hata siwezi sema. Na hawataki inji yetu yende njia hiyo. Na ni vitu tu vidogo kama hii. Walitaka president aitikie matakwa yao. Wakasema bill, finance bill president has signed. President akaitikia. He gave in. Wakataka IG ya police a resign. President aka give in. Vitu vitatu ambayo walikuwa naitisha. Wakataka president afute ma ministers wote. President aka give in, akafuta ma ministers wake wote. Yeye ni binadamu kama wewe, kama mimi. Mnataka afanye nini? Rais huyu William Ruto na alipewa kura na sisi wananchi. Tunataka rais afanye nini? Yote ile wameitisha ameitikia.